Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kuongea ni hii, hii maneno ya Bomas. Sisi tulitoka hapa tukaenda Bomas kuongelelea masuala ambayo ina face Rigathi Gachagua impeachment. Lakini sisi hatukuwa tunajua kuwa kuna magunu wamepangwa kuweza kutupiga kule Bomas. Wacha niambie wananchi ukweli. Mimi niliposema MP wote ni stupid, kumbe sikuwa ninajua watanifuata baadaye ati waweze kunipiga. Wale magunz ambaye DJ Kajwanga alikuwa ameleta, Beatrice Elachi na MP wa Makadara walikuwa wameleta Aladwa. Walikuwa wameleta ili mtu asiongee kitu yoyote against kusema ati wote waende pamoja na William Ruto. Mimi nataka kusema namna hii. Wananchi, tulisema kama Rigathi Gachagua anaenda, William Ruto afuate. Hata nyinyi mmeona nani Morara alipokuwa hata kwa ameongea akapigwa. Mimi nilipoongea tu hivi pop, mtu wa kwanza kusigino nani kusigino huyu MP wa Raraka DJ Kajwang alikuwa Beatrice Elachi kuambia DJ Kajwang atiweka vijana wako tayari kwenda kupiga ule kijana. Mimi nataka kuambia Beatrice Elachi, sijaiona. Nilikuwa naheshimu Beatrice Elachi, kumbe Beatrice Elachi ni mjinga zaidi. Ni mama tu wa kwanza kusigino ati mimi niweze kuvamiwa na wale majangili walikuwa Bomas. Kwani makosa yangu ilikuwa api kusema ati mempi wote ni stupid? DJ Kajwang akasigino, wale majambazi wake walikuwa wapi? Walikuwa Bomas. Wakakuja kunisurround eti wanipige waniumize. Wananchi, mimi kusema I withdraw the statement, maisha yangu ilikuwa hatarini. Ndio niliona dalili ya kuuawa pale Bomas, nikasema I withdraw the statement, ndio nikaendelea. Nilipo withdraw the statement, nikamaliza kuendelea kumaliza statement yangu, kumaliza TV pap, wale majangili wote wakanionyesha vidole eti utaona kama utatoka hapa ndani. Usema ukweli, walinifuata. Watu waliniokoa ni GSU. Wale walikuwa hapo nje ni GSU, walikuniambia kuja kae hapa. Hao watu watakumaliza. Nilikaa hapo 2 hours. Kama hao majangili bado wafuate MP yao waende. Mimi nataka kuambia wananchi, usiogope mtu. Hao MP wote ni wajinga. Wamepewa milioni 5 kila mtu. Atwa impeach Rigathi Gachagua. Kwani Rigathi Gachagua ndio mwizi peke yake hii Kenya? William Ruto ni mwizi namba 1. Amekula pesa ya airport, amekula pesa Ketraco, sasa anakuja kutuambia Rigathi ni mwizi. Mwizi aje? Rigathi Gachagua alikula pesa ya mama ya mtu? Jinga wao. Hakuna. Wao wanajua Gachagua. Rigathi Gachagua hajakula pesa ya mama ya mtu. Kama Rigathi Gachagua ni mwizi, pia William Ruto ni mwizi. Wote waende nyumbani. Yes. Hakuna kitu kingine. Sasa tukisema hivyo tunatishiwa. Ati mtu anakupigia simu anakuambia ati utaona wewe. Tunaona mama yeye. Ati hautalala. Mimi kama mtu anataka kuniua, akuja aniue. DJ Kajwang, mimi ninajua uko na vijana wale wa kupiga watu. Mimi niko hapa Jakaranda, sijaienda mahali kutoka nionge. Kuja uniue. Mkiwa na Beatrice Elachi, mkora mkubwa. Kujeni mniue kama nilisema kitu mbaya. Hakuna ati Kenya tutaogopa watu. Mimi siogopi MP, mpia niliishi. Mpia jai nipea kazi. Mimi nafanya kazi yangu na nalisha familia yangu. Sasa mtu akiniambia ati atakuja kuniua, kuja uniue. Kwanza sijaona mtu mjinga kama huyu DJ Kajwa, ng'ombe ya mtu. Atuko hapo, uko hapo ati wewe lazima usikie mtu akisema Ruto Rigathi Gachagua must go. Si wajenge wale kuzi nyumba. Mtu akisema ati wote waende, unawapea 2 minutes. Mimi nataka kusema namna hii. Wewe kwa vijana, hii ndio wakati mzuri. Wenyewe wamesema ati tuwafukuze wote.
kama mpi wanafukuza